Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Rawaz Barafa, Pwanioneshilling Foundation. Rahima yangu kuna msichana ambaye hajiwezi. Babake ni neglected by father. Mother alimtazama yule kwa kazi tabu. Anakuja msichana huko kwetu na tuliona kwamba hana kitu cha kumwezesha za kumsomesha. Baada ya kuzungumza na wafadhili nilipata msaada 100% kwa kumwanzisha kumwingia vifaa vyake. Na nilizungumza na hapa ni Ummul Qura Educational Center. Baada ya kuzungumza na management ya Ummul Qura Educational Center, wamekubali kuwaweka 50% ya shule zake, kwa hivyo wanapata scholarship ya 50%. Na ndio tuko tunamwita hapa leo Leila Khamis, ataanza leo hapa na tutakuwa na miaka minne na kwenda yote. Utaanza kulipa 15,000 kwa tano kama tulivyokubaliana na shule. Na nashukuru na washukuru wote. Baada ya kuzungumza kwenye mitandao, alhamdulillah nilipata fadhili wengi wamemsaidia msichana, pamoja na management ya shule wamemsaidia msichana. Kwa hivyo kwa niaba ya Pwanioneshilling Foundation, mimi nawashukuru wote na nawashukuru management ya shule, nashukuru na wafadhili, na kila mtu ashindi yake atoe na Bismillahi rahmani rahim. Majina naitwa Leila Hamisi. Nashukuru kwa kila aliyenichangia mpaka nikafika hapa skuli ya Ummul Qura. Nashukuru kwa wale wote Pwanioneshilling wamenifanyia. Alhamdulillah, sasa najiunga na kidato cha kwanza na nitafanya bidii kama ninavyoweza.